Sala na kazi ni nguzo imara yao. Kwaya ya Mtakatifu Antonini kutoka parokia Teule ya Kugeuka Sura kwa Yesu Molla ndani ya Jimbo Katoliki Moshi wanakuletea uzinduzi wa albam inayoitwa Sala na Kazi. Ni siku ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023. Uzinduzi utafanyika katika ibada ya Misa itakayoanza saa 1 asubuhi. Miongoni mwa kwaya zitakazoshiriki ni pamoja na kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia kutoka Arusha Cathedral. Na baadaye kutakuwepo na tamasha fupi la uimbaji litakaloanza saa 7 kamili mchana. Nyote mnakaribishwa.